Bwana hadithi story huyu msichana leo alikuwa kwenye harusi ya majini bila kujua kwenda kuperform. Sasa bwana huyu msichana anasema tangu yuko mdogo alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuimba. Na alipofika umri fulani akaamwaga kuanza kuposti video zake za kuimba Instagram. Akawa anaposti hivyo. Baadaye Mungu akamsaidia akaanzisha band. Watu walikuwa wanampenda, kwa alikuwa analipwa hapa na pale. Sasa bwana hiyo siku ameamka akawa amepokea message ya kwamba anaomba kwenda kuperform kwenye harusi. Yeye kawaida alikuwa anapokea message nyingi tu kama hizo, kwa hakuona jambo la kushangaza sana wala kuona ni kitu cha ajabu. Akawa amechat na huyo mkaka ambaye alikuwa amemtumia message, wakaongea wakakubaliana bei, and then yule kaka akawa amempa siku ambayo harusi sasa inafanya kazi, ina take place. Haya, siku zimeenda, kweli siku hiyo ikafika, dada wa watu akajibeba yeye pamoja na bendi yake, akawa anaelekea hiyo location ambayo alielekezwa na huyo mkaka wakati wanachati. Sasa and by the way yule kaka walipochat alikuwa hajakutana naye, lakini walipochat wakakubaliana bei kila kitu, kaka akawa ametuma pesa yote ni bila hata kubisha. So yule dada akaisi okay, maybe na chat na mtu ambaye ni tajiri na nini. Kweli bwana, siku imefika, wakaanza safari kuelekea huko kwenye hiyo sherehe sema ambayo itakuwa. Wameenda, anasema kwanza sema ambayo alikuwa ameelekezwa, yani ni sema ambayo ilikuwa inatisha, hakuna nyumba hata moja. Ila wakawa nasema okay, wameshapewa na hela, kwa obviously hiyo sherehe itakuwepo. Kwa wameenda sehemu misitu, ghafla wakafika sehemu wakaona kama kwa mbele kuna geti kubwa. Kusogelea pale wakakuta ndo location yenyewe ambayo walikuwa wameelekezwa. Wakaingia, wakaelekeza kwamba jamani tumekuja kuperform na nini, wakakaribishwa vizuri. Wakaingia kwenye sherehe, wanasema yani hiyo sherehe ilikuwa ni sherehe, yani sio sherehe tu ya kawaida, sherehe ilikuwa ni kama ya watu ambao ni matajiri. Watu wamependeza, yani sehemu iko vizuri, nyumba yenyewe ni bonge la jumba. Kwa hiyo wakaingia, mdada watu kafurahi, kaona kwanza ningejua ndio huyu anafanya sherehe, ningemchaji hata hela nyingi zaidi. So wameingia kweli, ikafika muda wa kuperform, wakaperform kweli, wamemaliza kazi yao, ikafika muda wa chakula, wakala. Sasa bwana, kuelekea mwishoni mwa sherehe wakawa wamesema okay jamani, ombeni yani kama tucheze muziki kwa mara ya mwisho. Wakawa wameita tena yule dada kwenda kuperform pamoja na bendi yake wimbo kama wa mwisho hivyo, watu wacheze then sherehe iishe. Kweli dada watu kainuka kaenda, wakati na perform akaanza kuangalia watu vizuri, akaanza kuona mbona kama sielewi, yani wanacheza and then kama wanabadilika wanakuwa sura ambayo sio watu. Yani akawa anawashangaa, akawa anaona okay maybe kwa sababu nimekunywa labda pombe sana sasa hivi no sione vitu vizuri. Kidogo kuna mdada alikuwa anacheza mbele yake hivi, asinyenywe hiyo na ile buibui lake, sipini buibui asinyenywe ile gauni lake refu, kuangalia hivi chini akakuta ni kwato za ng'ombe, yani sio miguu ya mtu. Akawa ameshtuka. Aliposhtuka akaacha kuperform, akaenda kuambia wale wenzake alichokiona. Sasa wakati ameshtuka vile, hakutaka kujua watu wengine kama ameona kwamba hawa wanaocheza sio watu. Akaenda kuambia wenzake kwamba kuna mdada amepita hapa ameona kama miguu yake sio miguu ya mtu, miguu ya kwato. Wale wakasema hamna, sio kweli. Kidogo then wenyewe wakaanza, walivyoambiwa vile wakaanza kwa makini kuangalia wale watu. Lakini wanasema jinsi wanavyozidi kucheza wakaanza kuona kama wengine sura zinabadilika, zinakuwa kama sura ya ng'ombe then inarudi ya binadamu. Chini miguu wakaangalia wote. Hakuna hata mmoja mwenye miguu ya kawaida, wote wana miguu ya ng'ombe. Wote wakashtuka. Walivyoshtuka wakataka kukimbia. Sasa ile wanakimbia wale watu ghafla, yani ni kama wakawa wamejua kwamba watu wamejua kwamba wao sio watu. Wakakusanyika kama kwenye kikundi, yani kama kwenye wamekusanyika wote wamepaka kama mstari hivi. Wakaanza kuangalia wale
wao na bendi yao wakiwa wanataka kukimbia. Wanawaangalia huku wanacheka, yani wanacheka, unajua kile kicheko cha kama kicheko cha kichawi kile, kwa wanacheka. Wale nasikia yule dada aliogopa, wakaanza kukimbia na wale majini wala hata hakuna mtu mmoja hata aliyewafuata wale wakaka. Wakawa na wacheka tu, wakakimbia, wakafanikiwa kutoka kwenye ule mlango. Ile wamefika nje, wanaangalia nyuma, wamefika kwenye gari yao nje, wanaangalia nyuma, wanakuta hakuna dalili ya mlango, hakuna dalili ya jumba lile kubwa lilokuwa naliona. Yani kipo kama kinyumba cha nyasi kidogo ambacho kimeharibika, yani hakuna saini ya mtu yote kwamba anaishi pale. Wakaanza kushtuka, wakaanza kushangaa kwamba mbona tumekuja hapa, mbona tumeingia humu ndani, tumeperform na nini, lakini sasa hivi tunaangalia nyuma, hakuna nyumba, hakuna hata mtu mmoja ambaye tunamuona. Yani ni kama wapo polini kabisa. Na mind wakati wanaenda walikuwa wanashangaa, mbona huko tunakwenda kama porini sana. Kuangalia vizuri kwa nyuma yake vile kuna makaburi. Mbele hapo ndo kuna hicho kinyumba kama kinaniliu, kama kinyumba cha nyasi. Wakaanza kujiuliza kwamba kweli tulipenda pale ni sehemu ambao watu wanaishi. Mbona sasa hivi hamna mtu? Wakaanza kurudi, wao wamefika mjini huku. Wale sehemu ambayo yani inaniliu watu wanaishi sasa ndo kuna nyumba. Wakakutana na mtu akamuuliza, jamani, hivi nyumba ile jumba kubwa kule jumba kubwa lile mansion lile wanakoishi watu, mbona wakati tunaondoka tuliona watu kama wana miguu ya ng'ombe, alafu tunaangalia tunaangalia nyumba hatuioni tena. Wale watu wa pale naniliu wakaambia, wewe mbona huko watu wengi wanaendaga wanapotea, wanahisi wameona nyumba, kumbe hamna nyumba kule, ni makaburini na mara nyingi kuna majini. Kwa hiyo nyie mlikoenda huko hamienda kwa watu, mmeenda kwenye nyumba ya majini. Sasa yule mdada akawa ameogopa, yani ile situation ilimshtua kiasi kwamba akawa anasema tangu siku hiyo hajawahi tena kutaka kuimba, wala hajawahi tena kutaka kwenda kualikwa siku kwenda kuimba sehemu fulani. Na ile account yake ya Instagram akaifuta kabisa, yani hakutaka kabisa kuendelea na hayo mambo. So wakaja kwa DC TikTok, hiyo story kweli nimekuta TikTok. So guys, story ndio hiyo nilisikiza nikasema wow, yani hata ningekuwa mimi nisingewahi tena kuimba. Wala mtu akikualika unaanza kuwaza au ndio yule kaka au ndio na jina lingine nataka nikaime kwenye harusi yake. Anyways, bye.